Hii ni korido, hiki ni chumba cha kwanza, unavyoona chumba cha kwanza, nakuja hapa chumba cha pili, chumba cha pili, hii ni choo public. Hapa ni bafu, hiki ni chumba kingine kidogo cha wastani, ni chumba huku. Huku tunaingia ni master, ndio master ni choo hapo, choo yako ndio hiyo ni master. Nyumba na vyumba vinne, vitatu vya kawaida, kimoja ndio master. Nyumba ni kubwa. Natoka nje, nazunguka huku, naenda upande wa uwani. Maji hapo kama unavyoona hapo dawasco, huku ni baraza ya uwani, baraza ya uwani. Nyumba ina fensi upande miwili, upande huu ameshajenga fensi anayepakana nayo, na upande huu tayari ushakuwa na fensi. Kwa hiyo upande ambao nazimalizia kujenga fensi ni mmoja tu, ambao ni huku mbele na huku, huku mbele na huku kaskazini, ndio ambao najenga fence. Uwanja ni square meter 800. Karibuni sana wateja, nyumba ni nzuri, nyumba kubwa ya familia.